Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji filamu ya Sultana, karibu tena nizidi kukupasha. Ningekuomba uweze kusubscribe na pia kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupashwa ninapowekea video mpya. Leo JJ na Dida wako na uhusiano wa karibu sana, na hii tunajua kwamba Dida ameweza kuwa pale ili kumpa JJ emotional support. Unajua ili baada ya Fatima kumpigia Dida na kumuuliza kwamba ni ukweli kama JJ amekabiliwa na kesi ya hospitali na kwamba anaweza achishwa kazi, na anaweza kumwambia kwamba kama hiyo ni ukweli basi huenda plani yao isitimie na kwamba hatakuwa nao maana kuwa kwa ile familia tena. Kwa hivyo tunaweza jua kwamba Fatima anataka harusi ya JJ na Dida kufanyika kwa sababu JJ ni daktari. Zuu na Bisalama wapo mazungumzoni ambapo babu anawaletea habari ya Neja kumwambia kwamba kuja waone kuhusu Sultana kumkuwa na JJ. Anapofika na kupata wakimwangalia anaweza kuuliza ni jambo gani limetokea na mbona ameshaanza kumhukumu ilali hajamuuliza kama ni ukweli ama kusikia upande wake wa maneno. Naye tunamuona Meja akiraiwa na Bi Hua kwamba aweze kumsikiza mwanao na amsaidie ili kukabili hii kesi anayo. Baada tunamuona Meja akienda kumuuliza JJ kwamba anahitaji usaidizi wake, lakini JJ anakataa na kumwambia kwamba kama amemdhuru Sultana ama Kokani basi mimi nami sitaweza kumuoa Dida. Kaka tunamuona kama amerudisha mawazo kwenda mjini. Hii ni baada ya kutengeneza chakula cha nyumba mzima na kuwakaribisha Mwezele na Zuu kula wanaporudi nyumbani usiku. Kipindi leo kinaisha tukimuona JJ akikwenda kukabili mashtaka yake kwa ile kamati ya hospitali. Na pia tunaishia kumuona Bi Salama akimwambia Sultana kwamba kuna zawadi yake na anatumai kwamba ataifurahia. Asanteni sana kwa wakati wenu na Mungu awabariki.